Ubatizo wa Roho Mtakatifu anayebatiza Roho mwenyewe na atakayeuzishwa ni mimi. Receive your gift. Na kupatisive ni upekini. Receive your gift. Ubatizo ambao tunakwenda kufanya leo ni upatiso wa Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo atakayepatiza ni Roho mwenyewe na atakayeuzishwa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upatiso huu unataka watu ambao wamefanya maamuzi kabisa. Tafadhali, haitakuwa kawaida kwamba tunapatiza leo, tena wiki ijayo tunakupatiza, na kuomba leo ufanye maamuzi kabisa kumfuata Yesu. Nimesema kabla wengine muingie kwamba kuna wengine waliobatizwa wakampokea Roho Mtakatifu zamani, wakiwa class 8 au form 1 au miaka ya nyuma, na hadi leo wanathani kwamba yule Roho bado yuko nao. Na nimewaonyesha bayana kwamba hayuko ndani yao. Kwa sababu Roho Mtakatifu, tofauti na roho wengine, yeye anapoingia kwenye maisha yako utatambua ameingia. Lakini anapotoka hautajua ametoka. Utaona tu ishara maisha yako yakiwa chinzi ambavyo hayakuwa. Wewe mwenyewe ndio utakuja kutambua kwamba roho hayuko, alikwisha ondoka. Kuna ishara nyingi tu zitakusaidia, especially ishara za kiroho zitakusaidia kujua kwamba hayuko. Na ni nini haswa kinachomfanya anaondoka? Anahusunishwa na matendo yetu. Anahusunishwa. Ukitaka kujua ni kipi kinachomfanya roho kuondoka, utasoma Waefeso 4:30 na 31, na kusomea kwa jina la Bwana, sema amen. And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you are sealed for the day of redemption. Therefore, get rid, R-E-I-D, ondoa, get rid of bitterness, ule uchungu. Mambo kama haya yakianza kutokea kwa maisha, Roho Mtakatifu anajiandaa kuhama. Get rid of bitterness, rage and anger, brawling and slander, along with every form of malice. Therefore, ukitaka akae, be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you. Praise God. What should we do therefore after today? Verse 28. He who has been stealing must steal no longer. Ambaye amekuwa kiiba na aache kuiba. But must work. Roho Mtakatifu upenda wachakalikaji. Anapenda watu wanaofanya kazi tena kwa bidii. Anapenda watu wanaofanya kazi tena kwa bidii. Hapo ataendelea kudumu. Doing something useful with your own hands
that you may have something to share with those in need. Watu ambao wana uwezo wa kushiriki faida yao na wengine. Watu wanaopenda kusaidia wengine. Number 29. Do not let any unwholesome talk come out of your mouth. Usiruhusu matamshi yasiyofaa kutokea kwenye kinywa chako. But only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. Hata ukikasirika, usiruhusu makasiriko yako yaendelee siku nzima. Roho hawezi akakupa taarifa kwamba anaondoka. Naomba mtofautishe kati ya Roho Mtakatifu na maroho wengine. Maroho wengine wanapoingia kwa maisha yako hautajua. Maana wanatafuta mwanya na wanachiingisha wenyewe. Lakini wanapotoka utajua hao maroho wengine. Maana mara nyingine wanapiga nduru, mara nyingine wanapiga kelele, mara nyingine wana confess kwa sababu wanatolewa kwa lazima. Hiyo ndio tofauti kati ya Roho Mtakatifu na maroho wachafu. Maroho wachafu wakiingia hautajua, wakitoka utajua. Roho Mtakatifu akiingia utajua, akitoka hautajua. Lakini ukiangalia maisha yako unaweza mwenyewe kujua kwamba yuko au hayuko. Kwa sababu kuna mambo yanayofanyika kwa maisha ya watu yanamfanya anaondoka. Haya mambo nimesoma hapa. Wengine mlimpokea kama mko shule ya upili. Leo hii hawezi tena akakaa hapo kwa sababu tangu wakati ule inakuwa ni vigumu kwa vile ulivyokuwa. Sababu hapa katikati masuala ya maisha yamekuchapa. Masuala ya mahusiano yamekuchapa. Wengine wamekuoa wakikuacha huko kwa ndoa ya 10, na katika ndoa hiyo kuna hasira, kuna makasiriko. Mambo hayo yote yametokea. Mengine hayakuwa ni kwa kupenda kwako, lakini nataka uelewe pamoja na kwamba haikuwa ni kwa ihali, yalimhusunisha Roho Mtakatifu. Na kwa njia hiyo akajiondoa. Ndio maana hali yako ya maombi haiko vile ilivyokuwa. Ule wakati ungeomba kwa muda mrefu, leo unaomba kwa dakika 5. Ndio maana wakati ule ulikuwa una contain hasira zako, leo unakasirika kila wakati. Uko kwa chief, uko kwa community, uko na kesi kila siku, kwa sababu yule aliyekuwa anakutetea hayuko. Mtetezi wetu ni Roho Mtakatifu, is our comforter. Sasa hauna mwelekezi wa ndani. Yeye ndiye alikuwa anakuelekeza na kukufundisha. Sasa leo hauna mwelekezi, hauna mtu wa ndani. Naomba tena umpokee. Naomba tena mumpokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika Biblia Roho Mtakatifu anafaa kupokelewa kwa utere. Sisi tunafaa kuchazwa. Lakini kuna neno moja kwa Biblia ambalo linakuonyesha namna uhusiano wa Roho Mtakatifu unavyotaka kuwa. Wewe ukiangalia maisha yako, ule wakati ulimpokea kwanza na sasa yanafanana? Kama hayafanani, kuna kitu kilitokea ikambidi kujiondoa. Na leo ubatizo wa leo ni wa watu ambao kwa kweli ndani yao wameamua, wanasema Mungu tunajua tutahangaika, lakini tunataka utusaidie baada ya kumpokea adumu kwenye maisha yetu. Sisemi kwamba watoto wadogo ambao wanachumbiwa wasiolewe, lakini uelekezo na Mungu na ukubali. Maana kama Roho anajua huyu ndiye atakaye kwa bwana yako, ukienda kwa mwingine utakuta huyo mwingine hana uhusiano na Roho. Kwa hiyo Roho atachiondoa akuache na mwenzako.
Ndio maana roho anajihusisha kwa mambo madogo yakiwemo kuwaelekeza watu katika ndoa. Can you believe that? Hata anakuambia huyu ndiye atakayekuoa, sio huyu. Yaani hivi wewe unafikiria roho hana sababu inayomsababisha yeye anaanza kuelekeza watu, utaishi hapa au utaishi hapa, utanunua hii au utanunua hii, utafanya hii biashara au utafanya hii. Anafanya hivyo kwa sababu anataka kuwa na uhusiano na wewe wa milele. Ndio maana Mkristo hawezi kufanya aina yoyote ya biashara vile unavyotaka, utaelekezwa na Mungu. Ukiingia kwenye biashara ambayo mwenzako wa ndani hataki, atakuacha uendelee, atachiondoa, na akichiondoa vile vile utakwama. Ukiingia kwa ndoa ambayo sio, atakuacha uingie, yeye atachiondoa aende kwa mwingine atakayemsikiliza. Ndio maana Mkristo lazima asikilize Roho Mtakatifu kila wakati. There must be constant communication. Hasa mimi naongea nanyi kwa sababu ndani yangu naamini kwamba mumeamua kwa Wakristo tena kamili, na ninyi tutasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kwamba tutasaidiana na nyinyi. Ukiona hali haiko vile ilistahili kuwa, alikwisha chiondoa kitambo sana. Leo ni siku ya urejesho. Sisi tunarejea kwake, tumpatie nafasi pia arejee kwetu. Wengine hapa zamani ukumbuke, au kwa unaua hata. Lakini angalia sasa, kwa sababu ya kuondokewa na roho, yale madude ya magonjwa yamepata nafasi. Ulipoingia kanisani hapa mara ya kwanza, yani mwaka mzima ulikuwa unajienjoy, lakini tangu mwaka wa 2020 pamoja na interference ya corona, leo unalia mgongo, mara miguu, mara unalia. Hata viongozi wangu wengine wanasema, pastor, tuliambiwa hauombei viongozi, hata tutaombewa wapi? Tunaumia. Na wengine nasikia wengine wanahangaika huku na kule, mara kwa stadium kuombewa, mara wapi kuombewa. Utazunguka zunguka, lakini itirafu ni moja, aliondoka. Issue sio kwamba umekosa maombi. Issue ni kwamba ambaye anapambana na mambo yako hayuko ndani. Maana kazi ya Roho Mtakatifu akipata nafasi kwa mtu, anamtetea yule mtu, anampigania yule mtu, anahakikisha yule mtu anafanikiwa. Hiyo ndio kazi yake. Na ndio maana nataka leo ukishampokea kwa kweli, kama umeamua, useme Roho Mtakatifu karibu, na wala usiniache. Wewe ukisense matukio ambayo yanaweza yakamsababisha aondoke, unayakataa. Ukiona shetani anakuja kwa jinsi ambayo sivyo, unamkataa. Roho huwa anachondoa. Wengine wanauliza, mbona hatupatizi watoto hawa wadogo? Watoto hawa ukimpatiza atafanya uamuzi gani kesho? Kwa sababu ili roho aweze kudumu kwa maisha ya mtu, lazima iwe ni mtu ambaye ana uwezo na capacity ya ku make decision. Wana wewe unaweza ukaamua kwamba hii lodging inaingia na wala siingii, hii ndoa inaingia au siingii. Unaweza ukaamua, na roho anapenda sana watu wanaofanya maamuzi ya kumtetea. Anapenda sana. Wewe atakuhifadhi, atakulinda, atakupigania. Watu ambao wanafanya maamuzi ya kumtetea anapenda sana. Sana. Yaani mtu ambaye ako sensitive anajua kwamba siko peke yangu. Siwezi kufanya kitu kana kwamba niko peke yangu. Yaani ni kama mama mwenye mimba, unasema siwezi kufanya aina hii ya mchezo kwa sababu nina uwezo wa kufanya, lakini kwa ajili ya mtoto sitafanya. Kwa hiyo ukijua Roho Mtakatifu yuko ndani, unasema ninapenda hiki chakula, lakini kwa sababu yake sitakula hiki. Ninapenda sana, niko kwenye sherehe na hapa wameleta wine. Ninapenda wine ndio, lakini kwa sababu siko peke yangu, niko na mwenzangu anayenilinda asiyependa wine. Kwa sababu hiyo sitakunywa. Atukatai kunywa kwa sababu hatuna midomo wala tumbo, tunazo. Na sinaweza ku accommodate. Lakini tunakataa kwa sababu tunatambua hatuko peke yetu.
There is power in recognizing that you are not alone. Leo sio siku yenu tu, pia ni siku yangu na ni siku ya kanisa hii kwa revival ya ajabu itakayotokea Kenya. Hii ni siku ya revival. Ni siku kubwa sana. Mbinguni na duniani. It's a great day. It's a great day. Hallelujah. Mimi nataka mkimpokea roho asiwe wa kuondoka tena. Adum. Neno kuu kwa siku ya leo ni remain. Remain. Neno kuu leo sio to be baptized, is not to receive the Spirit, but it is to ensure that He remains in us. Everyone say remain. Neno kubwa hapa ni kubaki. Na kama unataka Roho Mtakatifu apake, na kuomba ufanye maamuzi, badilika tu. Kama una mke wa mtu, acha aende. Kama una mume wa mtu, acha aende. Kama umeingia kwenye mahusiano yasiyofaa, achana nayo. Kama ni mahasira, Yesu akukomboe. Kama ni biashara mbaya, achana nayo. Funga. Funga, najua wengine mnaniangalia vibaya. Kwa tulikuwa tunaambia viongozi wengine wa zamani hapa, kwamba wengine hapa, funga hiyo biashara ya wine. Amkuwa mnaelewa. Wengine wanasema mbona nikafunge wine? Na hii ndio imenisaidia nimenunua gari. Imenisaidia nimefanya hivi. Sikatai, hata kama ni ya kuuza watu itakusaidia. Hata kama ni kuuza nyama ya watu itakusaidia, lakini itakusaidia mpaka lini? Hata watu wanaouza watu wengine, wanaiba watoto wakiuza, ni wako matajiri, lakini matajiri mpaka lini? Neno remain maana yake ni kudumu. Sio kubaki tu, lakini anapaki na kudumu. Kitu tunachotaka leo ni kuingia kwenye uhusiano na Mungu wa kudumu. Tunataka tuingie katika uhusiano na Mungu wa kudumu. Hiyo ndio tofauti kati ya watu wengi na Yesu. Lakini leo unatafuta watu wanataka maisha yao ya duniani yafanane na maisha ya Yesu. Maana Biblia inasema jinsi alivyo pale juu ndivyo tulivyo hapa chini. Tofauti ya watu wengi na Yesu ni kwamba wao wanapompokea Roho Mtakatifu anaondoka. Lakini Yesu alipompokea, Biblia inasema kwenye Yohana 1:33, Roho alikuja na kusalia. He came and remained. Kumbea Roho hapa kumesha yako. The man on whom you see the Spirit come down and remain. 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 If things are going wrong, maisha yako ya maombi hayako sawa. Maisha yako ya ndoa hayako sawa. Maisha yako ya biashara hayako sawa. It therefore means it did not remain. But leo, leo ni siku ya maamuzi ya kuhakikisha amebaki. Sasa kuanzia hapa kwenda mbele, ukitaka kujenga muulize Roho Mtakatifu mwelekeo. Ukitaka kunua shamba muulize mwelekeo. Ukitaka kunua gari muulize mwelekeo. Ukitaka kuoa muulize mwelekeo. Ukitaka watoto wangapi muulize mwelekeo. Kwa sababu atakuwa ananena kutoka ndani yako. Atakuwa anaongea kutoka ndani yako. Sasa wewe muulize mwelekeo. Mwambie nataka kuanza biashara, nianze biashara ya aina gani? Atakwambia wachana na nyanya, uza nguo. Lakini wewe badala ya kumuuliza roho rafiki yako, unamuuliza rafiki yako mwanadamu. Anakwambia vikoro tu na Biblia. Unaingia kwenye viatu siku mbili tatu umefunga. Mwingine anakuambia si ungejaribu kinyosi, unafungua kinyosi mara mbili tatu unafunga. Leo hii unatembea kwa michi ya watu kutafuta nani akuna nywele ashuke, na hii ni corona watu wamenyoa. Kwa sababu hautaki kuelekezwa. If
Roho Mtakatifu kwako ni nani? Roho Mtakatifu kwako ni nani? Ni upepo. Hao ni rafiki. Wewe unasikia watu wanasema Roho akaniambia, unashindwa wanasikilizaje? Kwa sababu aliingia kwako na aliondoka. Sasa hauna mtu wa kusikiliza. Utamsikilizaje na hayuko? Ama Mungu asaidie kanisa hili liwe na maelfu ya watu wanaosikia sauti ya Roho Mtakatifu. Liwe na maelfu ya watu wanaosikia sauti ya Roho Mtakatifu. Tukae. Wengine huko juzi, kuna kiongozi aliyekuja kwangu akilia. Nikamuuliza, unalia kwa nini? Akasema, pastor, hii kanisa viongozi wanapotosa washiriki hawa wageni. Nikamuuliza, wanawaambia nini? Ati kuna kiongozi mmoja, hata nimemwona amekaa hapa, ati kuna kiongozi mmoja anaambia yeye akikaa karibu na mtu mgeni kwamba anapokuja kanisani kile chomosi lazima akae karibu na mtu mgeni. Akiona mtu mgeni anatoa 1,000 kutoa sadaka, anamuuliza chichionzi. Hasa mimi sina shida na huyo kiongozi. Kiongozi, wewe naendelea kazi yako ya shetani. Maana hata Yudasi, Yesu alimwambia uyafanyayo yafanye upesi. Kama yuko kiongozi, umetumwa na shetani, fanya kazi yako maana unakwenda. Lakini wewe mwingine, nataka nikuulize wewe uliokoka, unasikia sauti ya kiongozi ama sauti ya Roho? Aliyekwambia utoe sadaka 1,000 ni kiongozi au ni Roho Mtakatifu? You must be spiritually sensitive. Mimi sitakuwa kwenye kamadi nikiondoa huyu kiongozi, niondoe huyu kiongozi. Hapana. Hata Yesu alikaa na Judas na hakumuondoa mpaka siku Judas alipochiondoa. Na hata Yesu alimwambia, mimi najua kazi yako na uifanye haraka. Yesu ndiye alitamka ile grace ya speed kwa Judas. Judas hakuwa na haraka, alikuwa ni mtu wa polepole. Yesu akaona huyu atachelewa, akatamka neema ya haraka. Ile unayofanya fanya haraka. Nani alimwombea afanye haraka? Yesu. Kwa hiyo hapa kama hautatembea ukisikia sauti ya Mungu, hapa mtakutana na watu wanaotumika na shetani na watakuongelesha. Na kama hautawaisikia sauti ya Mungu, hautatofautisha kati ya sauti ya watu waliotumwa na shetani na watu waliotumwa na Mungu. Lakini nawaombea kwamba sauti ya Mungu ipate nafasi ndani yenu. Mumsikie Mungu. Natafuta watu. Wengine wanashindwa, mbona mimi sina usuni? Wakati yani wanasema yani kiongozi mwenyewe, mimi sina usuni. Sina usuni. Juzi yuko mchungaji alikuja akaniambia, pasa squish, naonaga watu wako wa kanisa yako wengi wanakwenda kwa stadi mkuombewa. Nikasema mimi sina shida. Mwende kwa haraka. Hivi tangu waanze kwenda, hivi kumepungua hapa? Hebu fungua macho, kumepungua? Hata social distance hatuja kipu, lakini kumepungua. Na leo sio siku ya ibada, ni siku ya ubatizo. Sikia mtu wa Mungu, kuna siku utashangaa. Maana mimi mwenyewe kuna kwenye safari hii, kuna mahali sauti nyingine ilinizungumzia karibu niondoke kwenye line, lakini Mungu amenirejesha. Na nikamwomba Mungu, kama umenirejesha, nisaidie turejeshe watu. Kuna siku utakuja, utakuta watu 1,100 hapa, ndio utajua tuko na Mungu. Mimi sio ile aina ya mchungaji na kwenda kuhangaika, nani amechukua mshiriki wangu? Mimi sina mshiriki. Mimi niliitwa na Yesu nishiriki kwenye worship na Mungu. There is power in listening to the voice of God. Wenyewe mko hapa. Mko hapa sio kwa sababu niliwaita. Yuko Mungu uliyemsikiliza akasababisha ukakuja hapa. Na huyo Mungu uliyemsikiliza bado yuko. Kama atakwambia utoke, kwa nini unasikia mtu kwamba utoke? Let the spirit remain in you. Let the spirit remain in you.
Let the Spirit remain in you. Na wakati Roho Mtakatifu atapaki kwako, utaenjoy maisha. Utaanza kuhesabu maisha mazuri. Furaha katika familia, watoto wanakusikiliza, masomo unafaulu, kazi unapata, vitina zinaondolewa kazini, pesa zako zinalipwa. Maana Roho ni mtetezi wa haki zetu. Roho Mtakatifu, mimi nampenda sana. Wengine wanakata tamaa, na sio wewe unakata tamaa, ni Roho ameondoka. Akiondoka, patience inaondoka. Because patience is a fruit of the Spirit. So if the same Spirit is not in you, impatience takes over. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Kama uvumilivu, kama Roho ameondoka, anaondoka na matunda yake. Hautakaa na tunda la uvumilivu ili hali Roho mwenye tunda ameondoka. Hivi unaweza kukaa na matunda kama mti umeondoka? Ukitaka tunda, wengine hapa siku hizi mna react. Mtu akikukosesha kidogo, hali yako, yani kesakani, you know, yani ile hali yako ya zamani imerudi, na wewe si mlevi. Ni kwa sababu ule mwenye kukukanya hayuko. Siku zile ungekasirishwa na kuambia wewe tulio umeokoka, unacheka tunasema my friend. Wacha tuachie Mungu. Lakini leo nasema niachie Mungu. Aye. Sikia mtu wa Mungu. Sikia, you can easily know that he is not with you. You can know. Is your siri, hauhitaji nabii, hauhitaji mchungaji, you can know, you can do an analysis of your life. Unaweza ukajiangalia useme hivi ndivyo. You can tell. Wengine mlikuwa mmeitwa na Mungu by now, mngekuwa mmeendelea, lakini mnaendelea kusema spirit of delay. Hakuna delay. Issue ni kwamba yuko ndani mwenye mamlaka ya kukuhakikishia unasonga. Yuko. Hello? Siku zile ungeona hata mwanaume anakuja kukutongoza kwa mbali na wewe ni mke wa mtu, unge sense. Leo au sense. Akili inakwambia wacha na mimi nipate aka kama kamoja. Awe abande barabuba kwenye ranki ba. Kwa sababu yule mwenye kukupatia self control aliondoka. There is no way you can have self control without the controller of yourself. It's the Spirit. Na msifikiri kwamba Mungu ni pumbafu katupea Roho Mtakatifu. Alijua atuwezi. That's why he said, I cannot leave you as orphans. I cannot leave you as, I will give you another one. Another one. It's the controller. If you are doing any, if there's something that is occurring in your life that is contrary to the expectation of Christianity, it's actually induced by the absence of the power. It's the absence. Asa mimi nimeamua. For me, I have decided. At least kuanzia sasa, naomba Mungu sana anishikirie. Baka siku nitaiaga dunia, anishikirie. Because nataka kabisa Mungu apate nafasi kwa maisha yangu. Anitumike kubadilisha kuanzia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini mwa Afrika. Hii Kisii tuibadilisha chini ya mwaka mmoja. Kisii iwe inaimba habari za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu. Kisii. Amen. Mwambie Mungu, inua mikono yako, mwambie leo Mungu nimeamua. Kama umeamua, sio kila mtu na sio kwa lazima. Kama umeamua, mwambie Mungu nimeamua leo. I surrender to you. I want you to remain in me after today. I want you to remain in me. Wepo wako umecha mahali hapa. Na kwenda kuwapatiza watu wako. Na nitawapatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba Mungu utusaidie. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen.
Leo, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tisa, receive your gift. Receive your gift. Na kupatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Receive your gift. Receive your gift. Receive a new beginning. Receive your gift. Receive your gift. Receive a new gifting in the name of Jesus. God bless you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Receive a new gift and the power to fight for you. Receive every gift of the Holy Spirit. Let that revival be there. Be revived. Let there be revival. Baptized today in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ninamjua aliye mwamba aliye niokoa ni Bwana Yesu.